والخروج. أنا سمع الله سبحانه وتعالى ومن الحياة الدنيا إلا متاع والخروج. حيكون وحي دنيا إلا لما بيتو. Walikuwepo katika ardhi hii leo hii awapo tena vigogo na vigogo mabwana wako walikuwa wana sauti katika ardhi hii leo hii awapo wako wapi wako wapi wako wapi wako wapi ndugu zangu katika imani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tena Habibullah Kipenzi cha Allah Rasulullah Mtume wa Allah Amekufa Kama mtume wa Allah amekufa Ye, sisi atutakufa Nijibuni Ye, sisi atutakufa Lazima tutakufa Tutakufa, lazima tutakufa. Hapa duniani hakuna kiumbe kabisa kinachobaki katika ardhi hii. Ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Habibullah, mtume wa Allah, amefariki, amekufa. Tena Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hatukukutuma wewe محمد رسول الله انتم و الله الي هو رحمه قولي مانكم زينا لكم سفية وان كان على خلق العظيم حكيك حق حق جو يا خلقه زوري انا يزوري ان يخلق زوري سبحان الله ادي لكن يا مكوفة لكن يا مكوفة دوزان Na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokufa Umar alisimama na upanga